Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit. Wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini, akasema mimi niliagizwa na DCI nisukume huyu Rigathi Kashagwa, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku tatu mpaka wachane na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Kashagwa kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Sisi tulisukumwa atituachane na huyu William Ruto. Tukasema hapo mkitufunga, labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo. Na hii maneno ya kufungwa ni mambo kidogo. Hii ya kufungiwa Friday na Saturday na Sunday. Si unatoka naenda nyumbani. Si mambo kidogo. Sasa tunasema serikali yetu ya William Ruto haitapita hiyo barabara. Na tumemwambia hao polisi, hakuna siku tutaipigia nyinyi simu muangaishe fulani kwa sababu ya msimamo wake. Wacha kila mtu akuwe na msimamo wake wa kisiasa.